Ujamkua. Ni nani hasa? Unaongea kuhusu wakina nani? Nani wanapata? Niulize. Enda hapo kwa hivyo tafadhali tuhakikishe ya kwamba na kukumbuka kuchukua hizo siti haya mambo yetu ya kuokoa pesa. Sawa sawa, tunajua hata Biblia inasema wewe si ndala alika majadani. Yesu aliwaacha pesa kwa hiyo kuta basi Yesu kuhisi kuna baridi hiyo inasaidia watu kuwainua kimaisha kwa sababu hawahitaji kuleta securities wakati wanachukua loans, na inajua ya kwamba Bwana atatubariki tukiendelea na huu mlandi wa sako, na imeinuka vizuri kwa sababu tuko sasa na branch 6.